Nataka kusema hivi. Kama unajua kichwa yako ni kubwa, na mtu ambaye pia unataka kuoa kichwa yake pia ni kubwa, please, acha kiherehere and call off that marriage. Achana na hiyo ndoa kabisa, kabisa, kabisa. Hakuna haja muoane alafu mtese watoto. Kichwa kubwa na kichwa kubwa, mbona mnataka kupatia watoto mzigo ambayo si yao? Mnataka kuweka watoto wanabeba mizigo mizito just because of parental negligence. Ah, no, wachana nayo. Call off that marriage. Sio lazima. Ai, sio lazima. Nini nasumbonga watu wengine? Mtu anajua vizuri ako na kihara. Kwao kipara inafika hadi huku. Alafu na kiherehere yake anatoka naenda anaoa msichana mwenye ako na forehead. Ai. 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 Forehead na wewe uko na kipara. Yaani aje? Mtoto mkizaa, mtoto akifika 18 years old, watoto wengine wanaenda kuku kuseek words of wisdom kutoka kwake, wakidhani ni mzee, kumbe ni mtoto mdogo. Jameni, please, please.